Okay, reason ya watu kukemboi makemboys ni runaway watu, watu walienda na sponso then wakifika huko wanatoroka kwa sponsor ao then wanaenda kupata kazi nje skuhizi wanaita 159. Ja. mboitokeaoke like, ke kemboi ule rana wa kenya alikuwa anakimbia sasa kuyo watu zawtumb Okay, for me, this is, hakuna mtu mtu atakwambia nataka ufanya hivi nataka utoke kwa kwaspon wako uje hukuinje tuishi na wewe, juu sababu hkuinje pesa iko maisha ni mzuri uko free. sababu inafanya watu watoroke ni kukua fr si ati mtu anakuas mingine mtu anataka akue na alipwe pesa mingi sababu ingine kama kuna, kuna mtu anakuzulumu ana, ana inatokea saa ile msichana wa nyumba ule sponsor wake mwanaume amemtamani so mama wa nyumba sababu sisi tunajua wanawake wote wa wivu mama nyumba atasikia vibaya en wataanza huyu msichana hata atamchoma kwa maji sababu hata nyinyi kama mtu amekucheza lazima kutakuwa na revenge so mama wa nyumba anakasirika ataanza kufanyia huu msichana mambo mabaya so msichana atafika apo, then atatoro, lakini chanzo cha kutoroka kwa msichana ni gani chanzo kinatokea kwa mwanaume amemtamani mwenye nyumba msichana mwenyewe anakubali kukatiwa na mwenye nyumba na mama yuko sasa mama atajua mama hujua aje saa ile mzaa anaongea na mke wake atakua kila saa anafeba msichana wakitaka kufanyia msichana ene nismnt mzee uh, anakata sasa mama anaanza hey, mzee wangu ni kama ameenda saidia huyu msichana kama wamependana so mama ataanza kudhulumu kwa hiyo ayo msichana atatoroka nje sababu huko nje kuna pesa ashaambiwa kuna pesa wenzake wamemwambia kuna pesa hiyo ni sababu ingine sisi wanaume na hakuna kitu chochote sisi huwa kinatokea mbaya na kampuni sababu gani mnaishi kwa kampuni moja mnaishi na wanepali waindi wafilipino waafrika nyinyi wenyewe alafu mkiangalia wale wamewasimamia kama wote ni wafanyikazi wenu ni wale tu mko na wao so hakuna wakati wowote wa itafika upate like umejipata kwa shida ambavo mpaka um, mem umetoroka hapana nyi muko huru accommodation nyinyi wenyewe Wana, ni ile tu uende kazi ukikosa kuamka kwenda kazi ulale kampuni itakutumia leta ya kwanza itume ya pili itume ya tatu ikifika kama aine ya, ya sita kampuni ita yako ikulipia ticket urudi nyumbani lakini hakuna wakati mwanaume wote Qatar shida hutokea pengine kama kampuni yetu inalipa LF1 ya Qatar which is 27,000 kenyan shillings if you convert it. utapata offer ingine nje inasema that kampuni hiko inakuambia ita kulipa elefu mbili za Qatar. Elefumbili which is 56,000 pesa za kenya watakupea pali pa kukaa. sasa we mwenyee kwa kichwa yako unaona its better for me to run away You you as a man, you run away for just yourself. the reason is why. is why better paying company outside and you are running away which is against Qatar law, you, Qatar law, you run away for that job. Because once you run away they normally take 14 days to report you that you have run away but nowaday they take 24 hours they will report that you have run away and they will take your passport kwa saida qatar so that any time anytime tafanya check check kwa magari watakupata watakushika nyumbani main reason ya wanaume kutoroka sio kuteswa ni kupata kazi yenye inalipa vizuri hiyo ndio sababu ya wanaume watatoroka lakini hakuna mtu street, mwanaume wote katar wanaume sisi ukifanya kazi na umechoka sasa ndio sababu itakufanya utoroke juu unataka pesa sababu kila kitu hapa ni mtu anataka toroke them maybe already I told you that kuna mwa, mwanamke mwenye yuko nje ama mwanaume yuko nje na akona nyumba wale watu wako katar na visa visit visa wako na zile nyumba za kuishi nyumba wa, wanalipa elfu moja 1500 pesa za Qatar hizo ni pesa za, Katara, ni... Ngapi za, Kenya? Moja, pesa za so msichana atatoroka aendakae kwa hiyo nyumba sasa kwa hiyo nyumba wakika hapo nyumba inakuwa ni elfu moja mia tano so msichana atapata kazi nje aenda afanya nje kwa, kwa sponsa mingine sponsa ni, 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 mtu amekuajiri sponsa si ule kama hii sponsa tunajua ya kenya hapana hii yetu ya kenya ni tofauti tuna interpretedrong inter that sponsa ni mtu anakupea pesa ok sponsa huko ni mwenye amekuajiri so anapata sponsa saile sponsa anamlipa elfu mbili mia tano pesa za katar which is 70,000 kenyan shillings na alikuwa nalipa elefu moja ya Qatar, which is 28,000. so msichana atatoroka aenda aishi na wenzake wa rent nyumba moja nyumba moja wamerendo wanalipa elefu moja miatan wakiwa waine wote kila mtu atakuwa 375 Qatar which 5 atar awchtpesa za kenya so msichana atakaa huko atakaa mwezi wa kwanza wa pili Sasa ile kazi ikifika pahali ishe msichana urudi alikuwa hata kuja so, ikifika that survival imekuwa ngumu sasa otherwise wasichana wetu wanatani, wanaanza sasa kujiuza dojuzi hata hii uh, kitu imekuwa Jimmy Gate ameiongelelea that wasichana wanaanza kujiuza sasa wataanza kujiuza huku nje sababu ana, ana ku, ya kupata pesa aizienda kazi ju ashakua mvivu ashafunzwa na wenzakewenzake wenzake ukifanya hivi utalipa pesa so msichana ataanza Riyals, which is equivalent to nain msichana ataanza kufanya hiyo biashara huku katara tunaita b ataanza kujiuza na naanajiuza 4 atawaifika kazi ata wai enda kazi sasa anajiuza ile mbaya sasa juu amekataa kazi ana uwezo wa kufanya wa kuenda kazi si hati ana uwezo ataki so anaanza kujiuza unaona hiyo sasa ndo ataanza kusurvive hivyo mpaka ile siku atashikwa awekwe dipotathen arudishwe kenya